mpige kura hapa, lazima mpige kura ulimwengu yote ijue mmekataa mambo ya finance bill. Sawa sawa? Tukisema finance bill, nataka nisikie tawe. Finance bill? Finance bill? Ruto? Kenya kwisha? So we now put the question. We now put the question. With the resolutions, five resolutions we have read here today, will as many of the similar mind say aye? Will as those of a contrary opinion say nay? The ayes have it. Sasa Maina Njenga, huyu jamaa ameteswa sana sababu alitembea na Raila wakienda matanga ya mama Kimathi. Amewekwa ndani lakini hajaogopa. Amesema aje leo asimame na baba na Wakenya wanaumia. Muko tayari kumkaribisha? Maina Njenga, karibu ndugu yangu. Haya, haya, haya. Wananchi power. Hebu nisalimieni kwa mkono, salimiane, salimieni. Salimieni vizuri. Wangapi wanapenda baba? Wangapi wanapenda baba? Wote mnapenda baba? Si mnajua ile maneno imekuwa? Si mnajua? Vijana waliambiwa watapata kazi. Kila kijana atapata ka? Watoto wa university watapata nini? Kazi. Lakini kuna wengine walisema hakuna ka? Tuliambiwa ya kwamba mama mboga atabadilika, atauza supermarket. Atauza supermarket? Anauza ama auzi? Tukaambiwa ya kwamba boda boda atapeleka gari. Ga? Wanapeleka ama wapeleki? Wanapeleka ama wapeleki? Sasa tumeshangaa sana kwa sababu hata vijana wanatozwa kodi. Wakifanya hawking, wakimafanya boda boda, wakitembea pale popote, kuna shida. Kuna? Zamani wakati tulikuwa tunafanya campaign, watu wote walikuwa mahasula. Maha? Saa hizi kila mtu anaitwa jina, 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 jina kulingana na kabila ya? Tunasema ya kwamba Kenya itaishi kuwa Kenya na vijana wa Kenya waache kuhangaishwa. Sisi tumeshaokoka na sisi, mimi ni bishop wa mabishop. Unanielewa? Sasa tunaambia bwana Gachagua aingia hapo Lamu apigane na marishababu. Aachane na vijana. Aachane na vijana. Aingia apigane na marishababu. Tunasema hivi. Tunangoja mwelekeo wa baba, vile baba atasema ndio itakuwa. Ndio itakuwa. Wangani wanaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Kwa hivyo tushikirie hapo na tushikirie zaidi. Nasi tujitolee kwa sababu kila mmoja wetu anahitaji kukombolewa. Na sisi tumesimama imara na baba. Na tutasimama imara na vijana. Na sisi hatutaogopa. Tutaendelea paka mwisho. Mungu awabariki sana, awaongeze nguvu na tuwe na heshima na nchi yetu kwa sababu tunaipenda. Pia nataka kuwashukuru hawa viongozi. Hawa viongozi kina Eugene wa Marwa, kina Martha Karua na baba, wakati nilikuwa kwa shida walikuja kutusaidia. Tupapigie makofi, tupapigie makofi. Na tunasema tunajiunga pamoja na hatutarudi nyuma. Asante sana. Mwenyezi Mungu atubariki. Wapi yeah? Makofi ya Maina Njenga. Oh, Kikuyu. Wapi makofi ya Maina Njenga. Moriega. Moriega. Moriega riki. Turauga atiriri adu aitu. Ndaiguwa murauga tuwarie Kikuyu. Turauga atiriri. Nyoba shokanere. Eshokanere. Na turuta wera tuwe hamwe. Ndio duwa muheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na togoliwa ya Azimio. Turuta wera tuwe hamwe. Na totika kwa tuwe na guwea. Turuga mena maito. Na idua duwa kerema. Na kia fololi wode. Tukora tuwe hamwe. Ndegeza muadhani ya turuti oko boini. Teka tuwe terere baba tuheo horo. Thaishi. Thank you muno.
Mutule na dhayo. Makofi. Thank you. Asante sana ndugu yangu Maina Njenga. Sasa sababu dunia nzima imengoja kusikia baba anasema nini siku ya leo. Nataka muwe tayari. Tumukaribishe baba atoe statement yake. Alafu mama atakuja wajakoe na wale wengine. Muko tayari?